Salomo Bakari Bruskangwa Yaza chini chini ile na pasi ile goli la pili Frank Raymond Demayo na kati ya Tabata Kisiwani goli la pili anaiandikia Azam moja kati ya magoli mazuri tunaendelea kuyashuhudia hapa kwenye uwanja huu jinsi ambavyo aliupiga ule mpira hata golikipa pia alionekana kabisa kwamba hana la kufanya angalia ule mpira ulipigwa cross na Domayo na Buskangwa angalia jinsi hapo alivyopiga na ilikuwa ni akili pia ya mpigaji na ni maamuzi sahihi kabisa kwa sababu eneo kama lile unatakiwa kupiga kwa sababu ni eneo ambalo ni karibu na goli na kitu ambacho kimefanyika na Domayo ni sahihi kwa sababu ilikuwa ni njia pekee ya kufanya kitu ambacho unaweza kupata goli sisi ni soka burudani inaendelea.